Skendo ya kilichopelekea rais wa pili wa Kenya mwenda zake Daniel Moi kumwacha mkewe Lena ni moja ya siri tata zaidi katika historia ya Kenya. Je, ni kweli kuwa Lena Moi aligundua Moi alimzalisha mama yake aliyekuwa gavana wa Nakuru Kinyanjui? Lena Moi aliaga dunia mwaka 2004 katika hali ya umaskini mkubwa, licha ya kuwa Rais Daniel Moi na mwanawe Gideon Moi walimiliki utajiri unaofikia mabilioni ya pesa. Wapo wanaoamini kuwa Daniel Toroitich arap Moi alimwacha Lena baada ya mkewe huyo kukataa kucheza densi na Rais Jomo Kenyatta usiku moja wa 1974. Lakini fumbo la kwa nini faili za kesi yao ya divorce ama talaka zilifichwa halikuwahi kujibiwa kabla ya filamu hii. Hii ni storybook ya jinsi talaka ilitokana na madai ya uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa kati ya watu wawili waliokuwa na sifa ya kuwa Wakristo kupindukia. Uhusiano wa Daniel Toroitich arap Moi na mkewe wa pekee Lena ulianza miakani 1930s, wakati wawili hao walikuwa bado vijana. Moi alikuwa yatima alipoanza kuhudhuria shule ya wazungu ya Africa Inland Mission School iliyokuwa Kabartonjo huko Rift Valley wakati huo. Kutokana na umbali wa Sacho alikotokea Moi, alikaa nyumbani kwa mzungu Albert Barnett, lakini wakati mwingi alikaa nyumbani kwa mzee Paul Bomet, baba yake Lena, ambaye alikuwa mmoja wa Wakristo wa kwanza eneo hilo. Wazazi wake Lena walimpenda Moi kwa bidii na umakinifu wake katika dini. Moi alipomaliza masomo yake huko Kabartonjo akabatizwa na kuchukua jina la Daniel. Wakati huo Lena, ambaye alikuwa amesoma pia katika shule mbili tofauti huko Eldama Ravine na Tenwek Kericho, alikuwa msichana aliyekomaa, mwenye sura nzuri ya mviringo na aliyemvutia Toroitich Moi. Baada ya masomo yake huko Tenwek Girls Boarding School iliyokuwa Kericho, Lena alisafiri kwenda Marekani kwa muda mfupi alikoishi na familia za Kikristo huko na kujifundisha mambo ya Kikristo. Sawa na Moi, Lena pamoja na ndugu zake William na Dina walikuwa kati ya vijana wa kwanza wa Kikristo kuzaliwa eneo hilo, na baada ya masomo wakawa wanahubiri Injili ya Bwana Yesu vijijini. Basi Lena ama Helena Bomet kama alivyojulikana wakati huo, aliporudi kutoka Marekani akaanza kazi kama mwalimu katika shule ya msingi, huku akiandamana na Moi kila walipoenda kuhubiri vitongojini wakiwa wamebeba Biblia. Baada ya kuhitimu, Moi alijiunga na shule ya Tambach Teachers Training College kuanzia 1945 hadi 1947, na alipohitimu akaingia chuo cha walimu cha Kagumo Teachers Training College kuendeleza masomo yake, wakati wote huu akiendelea kujenga uhusiano na Lena Bomet. Wakati akiwa Kagumo, Moi alikuwa tayari ameanza kufundisha shuleni. Baada ya kuhitimu Kagumo, Moi alipendekezwa kuteuliwa mwalimu mkuu na aliyekuwa afisa wa elimu wakati huo Moses Mudavadi, baba yake mwanasiasa wa sasa Musalia Mudavadi, ambaye baadaye ni naibu rais wake Moi. Basi Daniel Moi akawa principal wa shule ya Tambach, wadhifa ambao ulimpa umaarufu zaidi katika jamii yake kama mwalimu na mwinjilisti wa Rift Valley Province. Mengi yaliyofanyika wakati huu yapo katika kitabu cha historia ama autobiography ya maisha ya Moi kilichoandikwa na mzungu Andrew Morton mwakani 1998 na kilichopewa mada ya Making of an African Statesman. Moi na Lena walioana mwakani 1950, mwaka mmoja tu baada ya Moi kutoka shule ya Kagumo na kuteuliwa mwalimu mkuu Tambach. Viapo vya harusi ya Moi na Lena viliendeshwa na Reverend Albert Barnett. Kulingana na Lily Setim, mmoja wa waliohudhuria harusi hiyo kama maharusi wa Lena, Barnett ndiye aliwapa wanandoa hao gauni nyeupe ya harusi aliyoivaa Lena, na licha ya kuwa wanakijiji wengi waliduazwa na weupe wake, anasema Lily Setim, hafla hiyo haikuwa na kamera ya kuchukua picha za wanaharusi. Basi baada ya ndoa, Lena na Moi wakapata wanao wa kwanza, Jonathan na Jennifer, mwakani 1952 na 1953 mtawalia. Daniel Moi na mkewe Lena wakaanza maisha, huku Lena akiacha kazi yake ya ualimu kushughulikia wanawe na mumewe nyumbani. Mwanahabari Faraj Dumila alimhoji Lena Moi kuhusu kuwa mke wa nyumbani, na Lena akasisitiza katika interview hiyo kuwa ilikuwa muhimu watoto walelewe na mama yao, ikiwa kama njia ya kueleza sababu zake kuacha ualimu kuwa mke wa Moi wa nyumbani. Maisha ya Lena Moi yalibadilika ghafla mwaka wa 1955. Moi aliteuliwa kuwakilisha Waafrika wa Bonde la Ufa katika bunge la Legislative Council baada ya mtu aliyekuwepo kushindwa na kazi hiyo, na ghafla cheo chake kikapanda maradufu.
Uteuzi huu ukayabadilisha zaidi maisha ya utulivu waliokuwa wameanza kujenga kama Wakristo walimu huko mashinani. Walihama Tambach na wakaenda Nairobi katika miezi iliyofuata, ambapo Lena aliendelea kulea wanawe nyumbani. Upande wake Moi alianza kuzuru mitaa na vijiji kote bondeni la Ufa katika wadhifa wake kama mwanasiasa aliyekuwa na cheo cha juu zaidi kati ya Wakalenjin. Alinunua gari aina ya Land Rover, akafungua kinu cha kusaga unga Baringo Kusini, na hata akaanza kuvaa suti tofauti na kaptura na soksi alizovaa awali kama mwalimu mwinjilisti. Basi Lena akawa mkewe mwanasiasa mashuhuri, kinyume kabisa na maisha ya faraha na utulivu aliyotarajia kama mke wa Daniel Moi. Kufikia 1961, Moi alikuwa mmoja wa viongozi wa chama cha KADU kilichoshindana na kile cha KANU katika uchaguzi mkuu wa 1961. Wakati uchaguzi huo, kaka yake Lena, Eric Bomet, akaamua kushindana na Moi Debeni katika kinyang'anyiro cha ubunge huko Baringo. Hatua hii ilionekana kuleta msukosuko kati ya Daniel Moi na wakwe zake hao, na uhusiano wao ulionekana kuzidi kuzorota kadri Moi alivyozidi kupanda kwa siasa za kitaifa. Eric Bomet alishia kuingia bunge kama mbunge spesheli wa KANU, lakini KADU ya Moi ikapata ushindi mkubwa bondeni Rift Valley. Ilipofikia 1967, njama ya Kenyatta na Mboya iliyomfanya Moi naibu rais chini ya mfumo wa majimbo ilimfanya Moi kubakia naibu rais wa Kenyatta hata baada ya majimbo kuondolewa. Kenyatta alipoanza kuugua 1969 na machafuko yakaanza nchini baada ya Tom Mboya kuuawa, Moi alianza kupewa majukumu mazito zaidi kama naibu rais. Kadri safari za nje na shughuli za kazi na mikutano zilipomzidi, ndivyo uhusiano wake na mkewe Lena ulivyofifia. Lena alichukizwa na sherehe za aghalabu alizohitajika kuhudhuria kama mkewe naibu rais, nyingi zikihusisha watu ambao hawakuwa na imani nzito kama yake. Kufikia hapa, wawili hao walikuwa na watoto 7 waliowazaa, ikiwemo Jonathan, Jennifer, Raymond, Philip, Doris, John Mark, Gideon na wa8 waliomlea anayeitwa John. Ilisemekana maadui wa Moi kati ya wandani wa Jomo Kenyatta serikalini walioitwa kwa siri Kiambu Mafia walimlimbikizia Moi kazi na majukumu zaidi, wakitaka kumchosha asionekane sana katika ulingo wa siasa. Zaidi, kazi hizi ziliua kabisa maisha ya Moi kama mwinjilisti wa Kikristo. Hata hivyo, Lena Moi alizidi kuonekana hadharani huku ameandamana na mumewe kila alipokwenda. Hii sio kusema aliacha kuchukizwa na maisha ya kutangamana na wanasiasa katika mikutano ya vyumba vya usiku vilivyojaa vileo kila wiki. Hatimaye, kisa ambacho wengi wanaamini kiliwatenganisha kilitokea 1974. Daniel Moi aliandaa karamu au pati ya jioni iliyohudhuriwa na Rais Jomo Kenyatta. Moi alicheza densi jioni hiyo na mkewe Rais Mama Ngina, na Lena akacheza na mzee Kenyatta. Picha za maktaba ya serikali zinaonyesha wazi Kenyatta amemkumbatia Lena Moi jioni hiyo, lakini sura ya Lena inaonekana kuchukizwa na tendo hilo. Ushahidi huo wa picha unakanusha madai eti Lena alimwaibisha Moi kwa kukataa kucheza na Kenyatta kwa misingi ya dini. Tetesi zipo kuwa Kenyatta alimshauri Moi kuwa iwapo angefaulu kisiasa, basi mkewe huyo Lena alihitaji kulegeza Ukristo wake hadharani na hata faragani. Haukupita muda mrefu baada ya dansi hiyo ya jioni, Lena Moi alihama ghafla katika makao yao ya Cabernet Gardens yaliyopo jijini Nairobi, akarudi Baringo katika shamba la kubwa la Kabi Moi. Moi alibakia Nairobi na wanawe 7, lakini Jonathan Moi akaondoka kuishi na mamake. Licha ya kuwa Moi alificha sana utengano huo, hapo ndipo yakaibuka madai eti Lena alikuwa anashiriki mapenzi nje ya ndoa na mwanaume mwingine. Tetesi hizi ambazo hazikutokea katika autobiography ya Moi iliyoandikwa na Andrew Morton zilisema kuwa Lena alifanya uhusiano wa siri nje ya ndoa na mtu aliyeitwa Kibowen Arap Kirui. Basi Moi akawalipa mawakili wa Kaplan and Stratton kuendesha talaka hiyo ya divorce, huku Lena na mshukiwa mwenzake mzee Kibowen Arap Kirui wakisemekana kuwakilishwa na marehemu wa Kilichopeleka. Kesi hiyo ilisikilizwa kwa siri katika ofisi za private chambers zake jaji mkuu wa kitaifa Chief Justice. Talaka yake na Lena haikupitishwa rasmi hadi pale Moi aliporidhi urais 1979. Kutokana na usiri wa talaka hiyo, madai haya hayajawahi kuthibitishwa hadi wa leo. Wapo wanaoamini kuwa talaka hii ilitokana sio na usizi wa Lena bali wa Moi, kutokana na Moi kuwamezea mate wanawake wa jamii ya Wakikuyu katika ikulu ya Rais. Haya tunayazungumzia zaidi hapa mbele.
Baadaye Andrew Morton anaandika kuwa Lena alimwekea mumewe chumba maalum huko mashambani Kabi Moi alikuamini Moi angemrudia na kuishi naye baada ya siasa zake kukamilika. Kwa upande wake, Moi aliishi kula na kulala siasa na ndoto yake Lena haingekuja kutimia. Baada ya kuondoka Nairobi 1974, Lena alikoma kuonekana hadharani na hata mikutano yake ya mara kwa mara ya maombi katika maeneo mbalimbali ilikauka. Kulingana na mwandishi Mkenya Wainaina Bivanyanga, shule ya Lena Moi Primary School huko Nakuru ilibadilishwa jina na neno Lena kuondolewa baada ya utengano wa 1974. Moi akawalea wanawe peke yake Nairobi licha ya shughuli nyingi za ofisi yake. Mwandishi Andrew Morton anasema kuwa uwezo wa Moi kuwalea wanawe uliathirika na kazi zake nyingi, na hata mara nyingi vijana hao waliadhibiwa na walinzi wake kila walipokosea, kwani baba yao alikuwa busy katika shughuli za serikali. Moi aliwalea wanawe kwa sheria kali, kwani licha ya uongozi bado alishikilia kanuni kali za Kikristo. Aliwataka wanawe kufuata kanuni hizi kila wakati. Hii sio kusema Moi hakupata tamaa ya wanawake wengine. Zipo fununu kuwa Moi alimezea mate mfanyikazi mmoja wa kijeshi mlinzi wa Jomo Kenyatta, mwanamke aliyeitwa Elizabeth Karungari, lakini dada huyo akaolewa na mtu mwingine. Baada ya 1974, Moi alisemekana kuwatamania wanawake kadhaa kutoka mlimani waliofanya kazi karibu naye na hata walimu wa shule kubwa kubwa, lakini kila wakati mwanaume mwingine alionekana kumpiku Moi na kumchukua mchumba huyo. Ilisemekana wakati mmoja Moi alimtaka mwanamke mmoja na SK Macharia, mmiliki tajiri wa Citizen TV, lakini Macharia akaishia kumuoa mwanamke huyo baada ya kumpeleka katika ziara moja huko Marekani. Fununu hizi hazijawahi kuthibitishwa. Wengi wanaamini Moi ni baba yake Lee Mayani Kinyanjui, ambaye alikuwa gavana wa pili wa Nakuru na ambaye alizaliwa mwakani 1976, miaka miwili baada ya talaka ya Moi na Lena. Madai haya yameibuliwa na wengi, ikiwemo naibu Rais Rigathi Gachagua. Huko Kabi Moi, Lena aliishi maisha ya kawaida na mwanawe Jonathan, ambaye alikuwa na uhusiano mgumu na baba yake Moi hata baada ya talaka kukamilika 1979 na Moi kuwa rais. Jonathan aliamini Moi alimpendelea sana mwanawe kitinda mimba Gideon. Maisha ya Lena kijijini yakawa ya kawaida sana, mara nyingine hata akisafiri kwa kutumia matatu za umma. Kama ni kukosa pesa ama kujitakia haikubainika. Cha kustaajabisha zaidi ni wakati baba yake Lena, mzee Bomet, alipoaga dunia 1997, Lena alisafiri kwa matatu kuhudhuria hafla ya mazishi yake. Licha ya Rais Moi mwenyewe kuhudhuria mazishi hayo, Lena alionekana na kupigwa picha akiwa amesimama kati ya wanakijiji, na hata wengi hawakumfahamu hadi alipoondoka baada ya mazishi. Isitoshe, Lena alilazimika kuhudhuria harusi bila kualikwa wakati mmoja wa wanawe wa kike alipoolewa. Hii si kusema kwamba Lena hakuonana na wanawe hao mara kwa mara. Jonathan Moi, kifungua mimba, aliamua kuishi na mama yake. Aliishia kuwa dereva mtajika wa safari rally, lakini hakupata utajiri mkubwa waliokuwa nao ndugu zake kama vile seneta kitinda mimba Gideon Moi aliyezaliwa 1963. Mapema miaka ya 2000s, Jonathan alijaribu kutafuta kura ya ubunge huko Eldoret, na ujumbe wa kampeni yake ulionekana kusuta hatua ya baba yake kumwacha mama yake. Hakufanikiwa kushinda katika uchaguzi huo. Lena Moi alianza kuugua na hatimaye kuaga dunia Julai 22 mwakani 2004. Inasemekana kufikia kifo chake, mama huyo alikuwa ameanza kulala sebuleni, kwani bati lake la chumba cha kulala lilikuwa linavuja. Daniel Moi alifika kumuona mkewe huyo siku moja kabla ya Lena kukata roho, na wakaomba pamoja kwa mara ya mwisho. Baada ya kifo, mzozo ulitokea kati ya familia ya mzee Bomet na ile ya Moi, kwani Moi alitaka Lena azikwe mashinani huko Sacho alikozaliwa yeye. Ndugu zake Lena wakasisitiza kuwa dada yao hangezikwa kichakani, basi akaishia kulazwa Kabarak. Baadaye Rais Moi alipoaga dunia 2020, ombi lake la mwisho alitaka kuzikwa kando ya mkewe huyo, kwani alikuwa mwanamke wa pekee aliyewahi kuwa mkewe Daniel Toroitich arap Moi, rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya.